hata kwenye ndoa ungetamani unapooa umkute mwenzako yuko sealed. Hata kama wewe ulikuwa kiruka njia. Unaelewa kiruka njia. Yaani wewe ulikuwa na mipango mingi ya kando kando, wapenzi wengi, ulikuwa umechafua mazingira huko, lakini yule naye muoa awe kwenye packet. Yaani unataka mtu sahihi wakati wewe sio sahihi. Kijana mmoja aliniambia, mchungaji niombe, nikasema nini? Akasema sina amani kabisa na ndoa yangu. Kasa kwani kuna shida gani? Mnagombana? Hapana, hatugombani, lakini mimi kila nikimwangalia nakosa amani. Nakosa amani. Akasema unakosa amani kwa sababu gani? Akasema mimi ni mwanaume bwana. Mimi ni mwanaume bwana. Yaani wakati namuoa nilijua nitamkuta yuko. Alafu nikamkuta hayuko. Sasa ile inaniuma sana. Nikasema he, na wewe alikukutaje? Ha, unajua si wanaume hatuna shida. Ha. Yaani wewe ni used. Alafu ukute mwanamke ambaye. Nikasema kama mmekutana wote ni used used, si ndongo madraw. Yaani wewe wale uliotembea nao kule unategemea waoe nani? Wewe wako unataka asiwe used. Wakati wewe umeyuzi wengine kule na umewacha, na wao wanatakiwa waolewe. Waolewe na nani? Yaani wewe unaenda kwenye kichanja chama avocado, unafika pale unakata, unaonja, na sasa hili lina maji maji. Unakata. Hili sio zuri, unakata. Alafu unasema mimi siwezi kununua lililo kato. Wewe umekata mangapi hapa? Yaani mwanadamu anataka kukaa na watu sahihi wakati yeye sio sahihi. Mume mnamkatikia unawaka, anatengeneza ili apate mume, bado hapati. Wengine wamepaka midomo kama kware, hawapati. Wengine wamejichubua karoraiti zimepata soko, wanatafuta ili wapate waume, hawapati. Wewe na cheusi mangara yako umepata mume, alafu bado unamnyanyasa. Bado unamnyanyasa hata kuvaa utui. Dissolve. Hasa wanawake, unaweza ukamfanya afanye kile unachotaka na ikawezekana. Wenzetu inawezekana. Haini wao kutudhibiti sisi. Akatafute fire, jeshi la anga, jeshi la nchi kavu, akakodishe na mabomu sio na vitu gani, ndio mwanaume aweza kudhibitika, kwa sababu sisi ni kazi. Unaanza kusema mke wangu ana sura mbaya. Nilisema hakuna mwanamke mwenye sura. Sura ya mwanamke yeyote iko kwenye pochi yako. Amen. Sasa unataka mke wako apendeze na juhudi kuinama? Anapendezaje na juhudi kuinama? Yaani juhudi yako kuinama na kuchambua 50 50, juhudi yako kuinama na kuchambua. Yaani umempeleka mama kwenye juhudi kuinama, alafu unasema apendeze. Wanapendeza na juhudi kuinama? Wanapendeza na nguo za kushusha na kijiti. Pep. Singine wanachukua na ngazi kabisa. Pa pa pa. Dissolve. Mtu anaweza kawa nadaiwa rent hataki kulipa. Anamwambia samahani, mwezi huu siko vizuri. Unamuona ametoka kushona suti. Anashonaje suti kwenye nyumba ya kupanga? Yaani anakuambia sina hela. Alafu nakuta jikoni huko anageuza minyama. Anakulaje nyama kwenye nyumba ya kupanga na hajalipa? God have mercy upon us. Unaona kabisa mtu anasema hana pesa ya kulipa rent, anawasha gari. Gari limewakaje bila mafuta? Unaendeshaje gari hujalipa rent yangu? Dissolve. Watu wanafika mahali wameacha kuwa marafiki na watu, wanakuwa marafiki na mbwa.
ndo ujue kuishi na binadamu sio kitu rahisi. Na kadiri tunavyokwenda ndivyo watu wanajitenga, wanajitenga na watu, wanakuwa rafiki na wanyama. Binti moja nilimkuta mahali, nikamuuliza umeolewa, akasema sina mpango. Sijaolewa na sina mpango wa kuolewa. Nikamuuliza kwa hiyo utaishi mpaka kufa? Akasema nitaishi hivi mpaka kufa. Ni Marekani mzungu. Nikasema kwa nini? Akasema sitaki stress. Nikamwambia kwa hiyo unapokaa unakaa na nani? Akasema niko na mbwa wangu. Nikamuuliza kwa hiyo unatumika hapa, maana nimkuta kazini. Unatumika hapa, kwa vyovyote vile unawekeza pesa kwa ajili ya huko mbele. Bahati mbaya ikatokea ukafariki, hizo pesa zako zote atakula nani? Akasema nimemwandikisha mbwa ndiye atakayechukua pensheni yangu. Huyo atakayekuwa namulisha mbwa wangu ndo atakuwa natumia pamoja na mbwa wangu hizo pesa. Nikamuuliza ndugu zako hawapo? Akasema wapo. Kwa nini usiandikishe ndugu? Akasema niandikishe ndugu na mbwa wangu ajale nini? Fikiria, yani watu wanahama kutoka kuamini binadamu wenzao, wako tayari kuamini mbwa. Nenda shule jiendeleze. Unalaumu mtu kwamba hajakusomesha. Mbona na wewe umefaulu kwenye umaraya, walikusomesha? Unavyobadilisha wanawake kama viatu, walikusomesha wazazi wako. Mbona hiyo ndio umekomaa nayo mwenyewe? Kwa nini ungebadilisha juhudi ya maraya ubadilishe iwe juhudi ya kutafuta masomo? Ungeenda mbali. Ni sawa na wale vijana ambao kuoa hataki, ila kunyemelea ugali wa wenzake waliooa. Ah, mi kuoa, kunajua kuoa, kunahitaji jipange kuoa, kuoa. Ila kwenye tunyumba tu watu hodi hapa. Haleluya. Haleluya. Unafuata ugali kwenye nyumba za watu, wewe kuoa umekataa. Umesema kuoa ni mzigo. Alafu unanyemelea ugali wa wenzako tuliopambana na hiyo mizigo. Kama binti na mpango wa kuolewa, achana na waume za watu. Kwa sababu kama umeanza kushare waume wa wenzako, na wewe uje uwe mvumilivu. Utakapoolewa na wewe fungulia. Kama unavyosema leo kizuri kula na wenzako, na wewe utakapopata kizuri uwe razi kula na wenzako. Sana, hayo umesoma wapi? Eh? Hayo inaonekana yeye degree yake ni ya juu sana. Wewe degree yako umechukulia wapi? Morogoro. Oh, mimi Cape Town. Hayo inaonekana degree ya Cape Town ndio iko juu zaidi. Mimi nimechukua degree ya kwangu Marekani. Nilikuwa pale Union. Mbona kichwa tukikiangalia kifanani na degree yako sasa? Mbona unafanya vitu vya kijinga? Wanakushinda waliosoma Morogoro. Mbona wanakushinda waliosoma Arusha? Mbona wanakushinda waliosoma Mwanza? Umebakia na sifa, lakini nguvu ya degree yako hatuioni. Amen. Mwangalie jirani yako, mwambie acha dharau ndugu. Mwambie dharau sio zairipi. Kiburi cha maeneo hakifai. Wewe kujiona tuta na kama eneo fulani, wewe ndio basi. Maana kiko pia kiburi cha kulingia jina la mtu maarufu. Yaani mtu anasema unanifanyia fujo mimi, unijui? Unamwangalia unasema eh, sikujui. Asa okay. Yaani yule waziri yule nani humjui? Yule ndio kaka yangu mimi. Yule ndio kaka yangu. Hasa kaka yako akakutuma ufanye viburi huku. Akakutuma usifuate sheria. Akakutuma unyanyase watu. Yaani mtu analiingia mtu aliye juu. Kwa sababu tu anatoka kijiji kimoja, ana namba yake, walisoma wote, sio walifanya nini? Yaani anafanya fujo, anawataambia watu, anaishi kwa kiburi kisa tu yuko mtu yuko. Sasa mimi ni mdogo wake na mbunge fulani. Kwa hiyo jiangalie, jichunge. Ha.
ni ambao huyu my wife to be. Hatukatai. Unamsomesha chuo, wife to be. Unamlipia fees. Una akili timamu kweli wewe? Wanasomesha wife to be. Alafu baadaye anafika chuoni, anakutana na wasomi wenzake kule, wanajadili masomo na mengine na mengine, wanajadili homework na nini, homework.